nimuite deputy wangu bwana Rigathi Gachagua awasalimie, alafu nionyeshane hawa viongozi wengine. Andometu mugeni mugeni kairi adwa itu muri okuo no murageria ni mwakena ni kuona muthamaki okete kuhigia ile kwa iliera neire idete mudu wakuga na gweka. Rais, asante kwa kusema na kutenda. Ulikuja hapa ukaahidi na umekuja mwenyewe kutimiza yale ambayo uliahidi hawa wakulima, na tunajivunia sana hawa wakulima wa Meru kwa bidii wanaweka kwa mambo ya maziwa. Kwa hivyo watu wetu muendelee kutia bidii. Simtatia bidii? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Haya, niko hapa na waziri Methekali Nturi, mpigeni makofi jameni. Anasukuma kusukuma mambo ya kilimo kweli kweli na anafanya kazi mzuri. Niko na waziri Chelugui, mtu wa cooperative ndiye anasimamia hiyo kazi. Niko hapa na chairman wetu wa dairy board. Pigeni makofi. Bwana Genesio. Niko na deputy governor wetu. Niko na governor wetu Kawira Mwangaza asimame hapo. Mtu ya Kabati Kabati. Niko na mama wetu wa county Kailemia. Niko hapa na John Paul Mwirigi, mbunge wetu wa kutoka kule Igembe South. Niko hapa na waziri wetu wa usalama anaitwa Professor Kedure Kindiki. Niko hapa na mheshimiwa Lindikiri, mbunge wetu wa Buri. Niko hapa na senator wetu jameni. Si mnajua huyu senator? Si alikuwa mjumbe wenu zamani? Anaitwa nani? Kadhuri Murungi. Niko hapa na mheshimiwa MCA wetu wa area. Niko na daktari Mwiti ambaye ni mbunge wetu anataka aseme kitu. Okay. Asante sana your excellency. Mimi nakushukuru kwa bile umeleta ile pesa ambayo uliahidi ya TVET, na vile vile ile bazu nilikuomba ukawaletea. Hii factory your excellency ita create employment, na vile vile ita kuwa soko ya ile vitu hii region yote inalima. Nikimalizia your excellency, sisi wakati ule mwingine tulikuomba mambo ya airstrip. Hii airstrip ikiwa upgraded to an airport kama vile Kakamega, Bugoma, hao Migori ilifanyika, hii factory itapata watu kuingia wakati wa wote. Vile vile your excellency, ulitoa hindi malisi ya malimba, tutaipata na tangu wakati hiyo hatujaipata, na tunaomba inaendelea. It is in the process. Nakushukuru kwa hiyo. Asante sana, na sisi tuko nyuma yako. Tutafanya kazi mpaka sisi tuone Kenya imeendelea mbele. Asante. Asante sana mheshimiwa. Niko na governor wetu wa Mandera jameni, anaitwa Hamed, mpigeni makofi.